Yes, and that was KO anasema ametuletea vitu vitamu vitamu akina yege yege akina leta leta yani sindio karibu kwenye show. Asante sana. Tumefurahia kuwa nawe leo. Tumefurahia sana kwa mmenikaribisha vizuri. So tuambie KO ni nani? KO Knockout Jimbi ni mwanamuziki ambaye anatokea kule Mombasani. Nimemaliza kidato juzi hivi match. Juzi ni lini? March. March. Nika release ngoma kwanza sijafika. Nime release later later nikahamia Nairobi, so nimekuwa nikiprepare vitu. Saizi ndo nimekuja sasa kutangaza officially ujio wangu. Unawa knockout. Sindio? Yeah. Okay, so umesema umehamia Nairobi juzi, sindio? Yeah. Mbona umehamia Nairobi? Yani wasanii wote talented kutoka Mombasa wanakuja Nairobi. Umeachia nani Mombasa jamii? Hata si hivyo, si kwa ati unaachia nani kwa sababu samani lakini kwa hilo. Namaanisha kwamba Mombasa ni mji pia. Lakini sio capital city. Kwa hiyo mtu kama mimi ambaye na aim international naona itakuwa vyema nikija Nairobi. Inakuwa ni rahisi kufikia mataifa mengine kwa sababu hata mataifa mengine pia wanaangalia sana Nairobi. Yeah. Okay, so unafeel yani Nairobi hapa career yako itaweza ku grow, si ndio? Zaidi Mombasa ili grow nilitoka step 1 nikaenda step 2. So hapa naona nikitoka step 2 nikienda paka step 1 international. International, si ndio? Kabisa. Yaani umesema ulimaliza form 4, si ndio? Ni form 4. March. Yeah. Na kutoka March umeweza kufanya kazi mingi sana. Kabisa. Mingi sana yani. Yeah. Ni nini inakupatia motivation ya you know kujipush hivyo that much? Naamini kwamba naamini Mungu amenipatia talanta na najua hilo kwa sababu tayari imethibitika. Kitu kilichopo ni kuwa nafaa kujituma zaidi kuona kwamba I want to grow big. Niwe mkubwa na najua kukua mkubwa ni lazima utie bidii zaidi. Kwa hivyo talanta ipo. Na nashukuru kwa hilo. So kilichobaki ni mimi ni play part yangu ni hakikisha kwamba nafikia ndoto zangu. Umefanya kazi na wasanii, you know, heavy names. Majina kubwa kubwa akina Saru, akina Susumila na wengine wengi. FME1. FME1. So hiyo imekusaidia kupatia milestones kwa you know, career yako ya muziki. Yeah, sana. Tukizungumzia kwanza Boomplay kule niko over 1.3 million streams. Okay. Na imechangiwa pakubwa na ngoma Chora ambayo nimefanya na Femi One pia. Fumune pia ambayo Susumila pia ameweka hapo vesi. Na Saru pia. So imechangia pakubwa na Tunda Maana Duli Sex bila kwa sahau kutoka kule Bongo. Ya pia nimefanya nao kazi. So imeniongezea pakubwa sana. Sana. Yeah. Okay. So kuna EP ambayo ulikuwa umefanya recently. Tell us a bit about that kabla tuende kwa Yegeyege. Fomuna EP ni EP ambayo nilikuwa nimeachilia. Karibia nimalize shule pale kwa sababu nilijua nitakuwa busy into book sana. So nikaachia EP. Nashukuru watu wameipokelea fiti. Vile ambavyo sasa hivi nimemaliza shule, basi nitakuwa nafanya video kadhaa kwa hizo ngoma kwa sababu naona mafans wangu wengi sana. Wamekuwa akiniambia, fanya video ngoja, fanya video nimempata na waonyeshe ya. So nitakuwa nafanya video kadhaa kwa hiyo EP. Mbona iliitwa Form 4? Kwa sababu ilikuwa Form 4. Form 4. Masomo ulikuwa unaweza kusoma kweli bado ukifanya muziki? Ulifanya EP mzima before malize form 4? Yeah. Ah, ulikuwa unasoma saa ngapi? Lisoma kwa sababu nilikuwa nikifunga skuli mimi, mahali kwangu ilikuwa tuition na studio. So alafu wajua muziki yani si eti una struggle kwa sababu si kitu ya kusomea. Na talanta iko yani, si ati ni kitu inakusumbua kwenda kufanya. Kabisa, so nakaa tu, zingine ilikuwa tu nakaa hivi, napigia story na ndugu yangu alafu, like tunaanza, si hii inaweza kuwa idea ngoma, hemu kachukua kitabu kwa ndani. Na tunaandika hapo tayari unasikia, sherehe imefanafana, najiuliza ni vipi nikose mwana Jimbi, ni bora tukaungana, kuchangamshana, ndo tutoke wote. Wanaenda studio, napata Grandmaster Tech pale producer wangu.
ameniekea bonge la beat. Unasikia tayari nimeanza ku flow. So ndio hivyo. Ndio hivyo wimbo inakuja. Kabisa. Haikuwa ngumu je, yani iko ndani yako. Yeah. So ukiwa shule bado na saa hii cause unajua ukishamaliza kidato cha 4 lazima uendelee. So mzazi wako anabeba muziki aje? My mom anakusupport kuendelea ama lazima uende shule kwanza? Mama wangu amekuwa kinisupport sana. Mm-hmm. Lakini pia mama wangu ni mkali. Sema mimi amenikataza vitu vingine vyote. Amenikubalia muziki, muziki kwa sababu ni talanta. Na amekuwa kinisupport sana since 2010 mimi nikianza ngoma yangu ya kwanza huko. Ambie ndo alinipa studio. 2010 basi ulikuwa class 1. Kweli. Nena mamu tayari alikuwa kinisupport. Nikaenda nikafunya ngoma yangu ya kwanza mimi na kakaangu mkubwa, yeye ndo alikuwa pia ananimanage. Mm-hmm. Tukapiga show yetu ya kwanza 2010 na ikafanya vizuri. 2010. Eh. Ukiwa class 1 ndo ulipiga show ya kwanza. Na nakumbuka hiyo show tuliimba vizuri paka tukaambiwa turudi tena. Yani nashuku tu 2010 what were you doing ukiwa class 1? Ulikuwa unapiga show ama ulikuwa unacheza na matope? Ni vile sikupata. Ah, na hiyo nauliza mashabiki. Nauliza wakiwa class 1 walikuwa wanafanya nini? Kupiga show ama kucheza cheza na watu wengine? Anyway, class 1 show ya kwanza ukiwa class 1, unajua bado siamini. Ni hivyo, nakumbuka tu. Mambo ilikuwa sawa. Tayari God given talent. Ni vile Mungu ilikuwa wakati wake hujafika kwamba KO ajulikane. Nikaja nikajulikana 2019. Lakini by that time Kikambala mtu hapa huko nilikuwa ni tayari najulikana huko vijijini sana. Bado ukiwa mdogo. Yeah. So sasa hivi ni watu wamekupokelea vizuri kabisa juu sasa hivi unajua as you grow pia unaongeza wisdom. Yeah. Mistari zako zinakuwa kali nini nini. Eh. So tuambie about yegeyege. Inspiration ya yegeyege ilitoka wapi? Na inamaanisha nini yegeyege in the first place? Yegeyege ni neno ambalo lina asili ya Kimijikenda. Yegeyege, mimi I'm from Chonyiland. So yegeyege ni kama mgeni akikaribishwa hivi nyumbani, alafu apewe kiti. Alafu kile kiti ni kama kinakaa kama kuanguka. Atambo kina yumba yumba tambo. Usikali usisagari rechochi hichi na yega yega like na maanisha usikalie hicho kiti kina yumba yumba utaanguka. So ile yege yege cheka yege yege. Yani ni kama kuna mtu umemwambia story tamu paka ni kama hiyo. Amefurahi anasikia kuanguka. Yeah. Kali. So video yake imepokelewaje pia? Video imepokelewa vizuri. Sema tulirelease alafu hatukuiai haraka kwa sababu ndo nilikuwa napanga pia media tour na vitu kama hivyo, usimamizi. Kulikuwa tuna changamoto zingine. Lakini pia hatujachelewa kwa sababu ni masiku tu. So saizi ndo tunaihype officially. So ulitaja producer wako wa Mombasa. Yeah. Na sasa umehamia Nairobi. Yeah. Unapanga kubadilisha producers? Sikubadilisha, ni kuongeza na kuona kama unakuwa na text tofauti. Kwa sababu pia Nairobi kuna maproducer wazuri hapa. Tutafanya tu kazi na Grandmaster ni mtu ambaye anakuja huko anafanyia wasanii wengi wakubwa pia kutoka hapa. Kwa hiyo akija tunafanya. Ndio amefanya hii yegeyege? Hii imefanywa na Mumo Beats lakini bado ni kubwa studios. So tu bado tuna ushirikiano mzuri. Okay, all right. Nairobi na kutreat aje so far? Nairobi pako vizuri. Kabaridi ninasinzia. Anyway, asante sana kwa come through. Tafadhali kumbusha watu wanaweza kupata wapi? Wanaweza kupata wapi nyimbo zako? YouTube, streaming platforms na social medias. Mimi kila mahali unanipata kama official KO Kenya. Ya KO Kenya, ongezetu ile official KO Kenya pale. Freshi tu kinita jimbi pia ni freshi. Social media? Social media Instagram official KO Kenya, Facebook official KO Kenya, paka TikTok official KO Kenya. Boomplay pale watu waingie wasikize sana muziki wangu. Official KO Kenya. Waende pia YouTube the same, subscribe to my YouTube channel. Share, like, and do all that you can do kuhakikisha kwamba
kijana wenu anasonga mbele zaidi. Mm-hmm. Yeah. Okay, kuna mtu alikuwa anaulizia kama KO amefika, ndio huyo KO tushaongea na yeye. Tusikize ngoma sasa, si ndio? Yeah, yeah, yeah. So up next is Yegeyege by KO. Are you doing me like? Are you doing me like? I just see you.